la tatu, jambo la tatu la kufanya ili kumlinda mtoto wako katika siku hizi za mwisho, mtoe wakfu kwa Mungu mtoto wako. Mweke wakfu. Kumweka wakfu maana yake nini? Kumweka wakfu ni kumtenga mtoto wako maalum ili Mungu amtumie katika mambo matakatifu. Mweke wakfu mtoto wako. Chukua mtoto wako, hata kama ni levi limeshindikana, kamata, peleka madhabahuni, mwambie Mungu, ninakutolea wakfu mtoto huyu, ni wako wako. Kwanza watoto si wako, watoto ni zawadi za Mungu. Kwa mtoe wakfu mtoto wako, watoe wakfu kwa Mungu. Sasa mtu anasema, sasa watu wote wakitolewa wakfu kwa Mungu, kwa wote watakuwa ni wachungaji tu. Subiri kwanza, soma kitabu cha Samueli wa kwanza. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza. Ni kitabu cha Samueli wa kwanza 1 mstari wa 21. Samueli wa kwanza 1 na mstari mzuri wa 21. Maneno haya ya kufae yatakusaidia sana. Ukiyafanyia kazi utaona matokeo yake. Usipofanyia kazi utakumbuka ukiwa umechelewa. Na mimi nataka sitaki uchelewe. Samueli wa kwanza 1 mstari wa 21. Anasema hivi: kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri. 22. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakumleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Mstari wa 26 akasema, Bwana wangu, kama ishivyo roho yangu, bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapo, nikakwambia Bwana, 27 naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyo wakati wote atakaokuwa hai, amepewa na Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Mpendwa, mpe mtoto wako Mungu. Kabidhi mtoto wako Mungu. Sasa nataka nikwambie, usije kafiri ukimkabidhi mtoto wako Mungu. Samueli alitolewa kwa Mungu na Hana akakaa karuni huko. Wanafanya baadhi ya watu wa dini wenzetu, wanaweza kumweka mtoto akakaa huko. Haimaanishi hivyo. Hata kama akiwa ni manager wa benki katika ukubwa wake, atakuwa manager wa benki, mtumishi wa Mungu full time. Hata kama akawa mchungaji, hata kama akiwa ni mjasiriamali aliyeweka wakfu kwa ajili ya Mungu, hata kama ni officer, hata kama ni mwanajeshi, hata kama ni polisi, hata kama nakwambia ni daktari, hata kama ni injinia, mkandarasi na mhandisi wa namna mbalimbali, nataka nikwambie atakuwa ni mkandarasi mcha Mungu. Mkandarasi aliyewekwa kwa ajili ya Mungu. Atakuwa ni mchungaji, atakuwa ni kasisi, atakuwa ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti na mwandishi wa habari mcha Mungu. Hana alimweka Samueli mikononi mwa Bwana. Na ngoja nikwambie, Samueli hakuwa tu nabii, alikuwa ni nabii, alikuwa ni kiongozi wa serikali. Kipindi hicho alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo inawezekana akawa ni waziri ambaye ameweka wakfu kwa ajili ya Mungu. Akawa ni mbunge, rais aliyeweka wakfu kwa ajili ya Mungu. Na utapata raha kuwa na mtoto namna hiyo. Kwa hiyo mweke wakfu kwa ajili ya Mungu. Jambo lingine, ufanye nini ili watoto wako, ili familia ili mtoto wako aweze kulindwa na mabaya ambayo yanaendelea katika dunia hii? Jambo la 4. Kama mtoto wako anajua kusoma na kuandika, mnunulie Biblia. Hakikisha anasoma Biblia. Ngoja nikwambie, Wayahudi, walimu wakuu wa watoto wa Kiyahudi walikuwa ni wanawake, wakina mama wanaokaa na watoto nyumbani. Hata baadhi ya historia inaonyesha Yesu Kristo atakuwa alifundishwa kusoma na kuandika nyumbani na mama yake. Maana alikuwa anaelekea mara nyingi pale katika sinagogi iliyokuwa pale maeneo ya Nazareth, ambalo mwandishi mmoja anasema cultural background of the Bible anaonyesha, anasema inawezekana Yesu alikuwa akienda pale kuazima baadhi ya magombo na kusoma. Ndio maana alipokuwa kijana mdogo alikuwa anajua Biblia sana. Ikiwa mtoto wako anajua kusoma na kuandika, mnunulie Biblia. Sikiliza, sijasema Biblia ya watoto. Hakuna mtu wa Mungu kwenye maandiko aliyosema ununulie watoto vitu Biblia vya watoto, vitu vitabu kidogo kidogo tuwetu wa makatuni.
mnunulie Biblia. Mfundishe kusoma Biblia. Wako watu ambao wamejua kusoma kwa kujua Biblia. Ngoja nikwambie, wakati Mungu anatoa maagizo yote ya Agano la Kale, walikuwa na watoto wanasikiliza moja kwa moja. Sio kwamba eti watoto wana vya kwao vizaifu, walikuwa wanasikiliza. Dunia inaenda kasi. Ukichelewa utamchelewesha mtoto wako. Mnunulie Biblia. Aanze kujifunza maandiko tangu akiwa ni mtoto. Kama ni Mathayo, aikalili Mathayo. Asikalili Mathayo leo chakachulia ya vitoto vidogo vidogo ya kizunguzungu ile vya mikoba hivi vitabu tumechorwa makatuni vimevimba vile vitabu vyekundu vya njano. Achana na hayo, atajifunza huko shuleni. Ikiwa unaweza kumnunulia midoli, haushindi kumnunulia Biblia. Usimpende mtoto wako kiasi kwamba ukamwepusha na maandiko na mwalimu. Soma pamoja nami katika kitabu kizuri, kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 15. Timotheo wa pili 3 mstari wa 15. Andiko yanasemaje? Yanasema hivi: na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Paulo anamshuhudia Timotheo ya kwamba wewe Timotheo, nakujua wewe tangu ukiwa mtoto umeyajua maandiko. Ameyajuaje? Amefundishwa. Ngoja nikupe siri. Timotheo amekulia kwenye mji ambao unaitwa Listra. Mji wa Listra hauko Uyahudi, na miongoni mwa miji michache wakati huu wa mitume ambao ulikuwa hauna hata sinagogi. Listra. Na Listra, watafiti wanasema baba yake na Timotheo walikuwa ni sio mtu wa Mungu, ila mama yake na bibi yake Lois, Eunike na Lois, nafikiri wanaitwa wale wamama wawili, walimfundisha kijana Timotheo neno akiwa mtoto. Anza kumfundisha mtoto wako neno. Hakikisha ana Biblia. Hakikisha na kalili mada zinazomtia nguvu. Simpeleke kwenye migogoro ile nani ni nani, kipi ni kipi. Mpeleke kwenye ahadi za Mungu. Zaburi 23. Anaikariri, anaimba, Bwana ndiye mchungaji wangu. Atakuwa na nguvu hata atakapokuwa pembeni. Hani wanakwenda kuongezea kuziba tu mashimo madogo madogo. Sasa Mungu akupe neema. Nikuombea Mungu akupe neema uweze kumlea mtoto katika njia inayofaa, naye atakuwa. Na kama huwezi, tafuta watu wakusaidie. Tafuta watumishi wa Mungu. Kisha nenda kwenye mikutano ya kiroho, ndizo mashindano ya kukariri mambo ya Mungu. Akili yake imjae Mungu, utakuwa umetekeleza wajibu wako kwa uzuri. Mungu akubariki sana. Neno hili uchukue, lifanyie kazi, ni baraka katika maisha yako. Mwisho, jambo lingine ambalo ni la muhimu. Jambo la muhimu kumwandaa mtoto wako kwa ajili ya mambo makubwa. Mfundishe kujitegemea kiroho na kiuchumi tangu atakapofikisha miaka 13. Unaweza kumwanza mdogo mdogo, lakini anza kumfundisha. Unajua kwa Wayahudi mtoto akifikisha miaka 13 inafanyika sherehe. Kuna sherehe kubwa inafanyika ya kumtoa katika utoto na kumuingiza kwenye utu uzima. Na nyingine itafanyika akifikisha miaka 22. Na haya maelekezo mengi walipewa na Mungu. Anapofikia miaka 23, anza kumfundisha kidogo kidogo, aanze kujitegemea. Mfundishe economics, ajue uchumi, ajue kuna kitu kikibaki lazima kitunzwe kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa maana Yesu alibakiza mabaki ya samaki na mikate, aliitunza kuambia watupe. Asiwe extravagant, akawa anatumia vitu bila kuwa na akili timamu kwa kuzivuja na kufuja mali. Mfundishe mtoto wako uchumi. Mfundishe. Wewe nikwambie, Wayahudi, historia inaonyesha watoto wao walifundishwa business wakiwa nyumbani, na walijifunza uchumi wakiwa nyumbani pamoja na dini. Na ndio maana atakapoishiwa kila kitu, Myahudi alikuwa ana physical skills, ujuzi wa kimikono wa kufanya kazi. Paulo alielelewa na mwalimu bingwa wa kidini anaitwa Gamaliel, aliyetumwa na babake kwenda kujifunza. Paulo alitumwa kwenda kujifunza dini, Farisayo mdogo ambaye ni sugu, anajua mambo ya Mungu balaa. Lakini Paulo alipoishiwa kila kitu, alifanya kazi. Hakuwa tegemezi kwa mtu.
kwa ajili ya Injili, alienda kasuka mikeka. Na nikukumbushe, mahema wakati ule ilikuwa ni kama lodge. Kwa ukiwa unauza hema ni sawa na mtu anayefanya kwa sasa hivi biashara ya real estate. Ananunua, anajenga majumba makubwa, hoteli ya kifahari anauza. Ndio Paulo alikuwa anajenga mahema anauza. Yalikuwa ni magesti ya watu wa zamani wanakaa huko. Kwa hiyo hakufanya kitu kidogo. Kwa nini? Ujuzi huo alijifunza nyumbani kwa Priscilla na Akila, sawa, lakini ujuzi huo Wayahudi walifundishwa nyumbani kwao. Fundisha mtu wako business, lakini kwa maana nyingine mfundishe pia kurizika. Wakati hana kitu chochote, awe tayari kufanya vitu vya kawaida. Wakiwa ana vitu vingi, tayari kuzuia ufujaji. Kwa nini? Soma kitabu cha Biblia, katika kitabu kile kizuri, kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 11 na wa 12. Wafilipi 4 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasemaje? Kitabu cha Wafilipi 4 12 na 11 inasema hivi. Nisikilize vizuri. Sikilize vizuri. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, na kuwa na vingi na kupungukiwa. Mtoto Paulo anasema amekuwa trained, amefunzwa kuwa na vingi na kuishiwa. Akiishiwa hana shida, akiwa na vingi hababaishwi. Katika hali zote 13 nasema ninayaweza mambo yote. I can do all things in he who strengthens me. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Fundishe mtoto wako kuishi wakati akiwa hana kitu. Mtoto wako kuishi akiwa ana vyote. Fundishe mtoto wako kutoa msaada akiwa bado mdogo, kwamba maisha yanajengwa katika kutoa, sio katika kupokea. Fundishe mtoto wako taratibu katika misingi ya kiadilifu. Moja ya bidhaa hadimu katika dunia hii ni uadilifu. Mtoto wako fundishe uadilifu, utabarikiwa sana. Na jambo lingine, hili ni jambo la 6 kabla hujamalizia jambo letu la 7. Mfundishe mtoto wako kuacha malalamiko, manunguniko na lawama tangu akiwa mdogo. Aache mambo ya kulaumu, aache kunungunika na kutoa lawama. Uje mtoto wako katika kipindi hiki cha mwisho awe mtu wa kutafuta suluhisho ya matatizo na sio kukuza matatizo. Kwa nini? Kutoka 15 mstari wa 24 inaonyesha wana wa Israeli walimelalamikia Mungu. Mahali pengine wakamnungunikia Mungu. Mahali pengine kwa na masengenyo mengi. Na tukio hilo maandiko yanasema ni miongoni mwa vichocheo vilivyosababisha wakazunguka sana. Maisha yao yakazunguka sana. Maisha yako yanaweza kali maisha ya kuzunguka sana. Unazunguka, unapiga hatua uendi mbele kwa sababu mdomo umejaa manunguniko, masengenyo, malalamishi na ubishi. Nataka nikutie nguvu mtoto wa Mungu ya kwamba wafundishe watoto wako waache kulalamika. Ajapo kwa nchi nyingi zimejaa malalamiko. Kulaumu serikali, nalaumu Mungu, nalaumu mke wako, nalaumu watoto wako, nalaumu walimu wa shule, nalaumu mashamba, nalaumu paka wa nyumbani kwenu, analaumu kila kitu ni kulaumu. Vitoto vimejaa lawama na malalamishi. Ni mbaya. Mfundishe